serikali kusaidia nini? Ha? Changamoto gani popo unazopambana nao na nyavu hiyo? Changamoto gani? Huko baharini. Si ndio? Kokote kule baharini. Kokote maana yake hivi nchi kavu hii. Ya kwa baharini. Bwana, hiyo nyingi ni yako. Wewe utakazungumza usijiwe kwenye TV bwana, wazoro ndio. Wewe unajua leo utakuja, unajua mshahara wako utakuja vipi wewe? Basi niangalie kidogo basi aishe tasikia hivi. Kwenye pesa au vipi? Simu zako bwana. Ampi ili mpate riziki wewe. Wewe umelala.